ni Sima. Huyu anakuja bila taarifa. Unatakiwa makini na huyu kijana. Maana pete yake ndio ilibeba uhai wa malikia wetu. Hivyo basi, usikae kuichukua. Nafahamu hilo, lakini wakati mwingine usije bila taarifa. Sawa. Mke wangu. Mke wangu. Mbona unaongea peke yako vipi? Hapana, siongea peke yangu. Na unaenda wapi? Maana nimeuli hapa nyumbani nimekuta tu mlango umetia kufuli wewe haupo. Mme wangu, mimi jana nimekusubiri mpaka nikachoke. Kabidi nitoke nikatafute dawa. Alafu umelala wapi? Ah, mimi kuna majanga tu yalinikuta sema tutaongea. Kikuwa tumekuta uko mzima mke wangu. Unywe nini uondoka hapo umeniacha mimi naumwa alafu umeenda kabisa. Wewe mke wangu, mimi jana nilikamatwa na polisi jana jioni wamenibananisha wamenikamata. Sasa ndio nimetoka sasa hivi. Ni kwa mwanangu aseme Masudi kupaka rangi sasa hivi hutaki yani. Umelizika na maisha yako uongo. Matoto na pia hata kulizika na maisha ndugu yangu. Wewe unajua hali yangu mimi bado sikia. Na istoshe. Hospitali toka Benikeli vima ndugu yangu. Mguu unakaa sawa. Sasa rangi unapaka na miguu au rangi unapaka na mikono? Yale matoto sikilizi kazi zetu bila kutembea bado. Yaani mimi nikikaa nyumbani pale ni ile tu kwamba mteja ameshakufa. Wewe yes. Nakuja kupaka rangi. Lakini zikazizu bila kuswamba wee, uswamba utafute wateja. Chabu kitemea nukia. Mitatu ili mitatu na kutana mteja. Mpaka rangi mbita hiyo. Kwa nyumbani uongo. Mekubuka jambo. Jambo gani? Unajua umaya. Ehe. Juzi wana hapa, ndio kutana na pisi moja. Kile. Kwa ni vikizuri nini kinamacho ya kusinzia na nini. Kama unamjua mjomba wako ndio kama kawaida yako sasa ule pesa nimekutana naye mimi sikuchelewesha mzee magetoni nini sasa tumefika magetoni pale akaanza oh mara mimi bwana nataka tips sasa hizi pieces swizzer zilizobwa bwana nataka chips timu la wote bila bidi nisi ndugu yangu ndio pale kwa Mpemba nimechukua zangu yebe mixer nini mtoto akashiba nani. Kwa nifaa zingira yote nini? Kwa ni mzaga muo sasa. Eh. Mishima kwa kandisha maji. Mishima kwa yangu bala osi na jisikia vibaya. Kwa kala uliza. Sasa mzaga muo vipi? Hmm. Mishima kama kele nungi yangu. Kwa chupa zangu yutano ni kama. Ukaonga tena. Sasa kaka nafanya aje nungi yangu. Mambo shati. Fika hapa nungi yangu. Ikabidi ile yutano kuna mteja nilimpaka rangi. Ikabidi ni mpe yeye. Aondoke tu anibushe balaa maki awachele mademu kufia dietu. Sasa nimempa nauli. Ah mimi naondoka shule na nini? Sasa basi nenda, wewe si utaki kunipa mzagamuo fresh. Akaondoka yule demu. Sasa wakati nimekaa pale tunajua tena mambo mwanangu nimekaa pale zangu na nini? Kuna pete yangu ambayo nilinunua kama ya kwako. Ndio nakumbuka. Nilinunua kali yako buku. Ndio. Sasa ile pete nilikuwa nimeweka tu pembeni. Mm. Sasa na vaa nguo zangu hivi na nini nichomoke. Hi, nakuta pete yangu haipo. He? Ya yule demu kaiba pete yangu ya buku. Eh, sasa. Yule demu yule bwana. Anizi nikamaa. Hi. Kwa hiyo wala. Sasa kajua nini? Kajua almasi yao? Yule yule demu nafikiri kwamba kwa anajua kombe almasi, akajua kwamba ile pete. Kumbe pete ya buku. Matutu, za siku. Highlight. Za siku kwanza. Safi, kupoa? Hey, mimi niko poa. Kwa wala na mimi unisalimi nimekuwa mweusi sana. Hapana, mambo. Kaka. Tutaongea. Mpaka rangi. Tumpaka rangi. Tutaongea baadaye mwanangu. Highlight. Wewe. Ah, za masiku. Nzuri za wewe. Safi, au upotelea wapi? Kwa tumbona. Ai bwana ye kitambo kishenzi. Ah. Umenitia nini? Samani kiongozi wangu kwa usumbufu. Ninaombi juu yako. Ombi gani hilo? Naomba kazi ya mpaka rangi uniachie mimi. Nisima, unahisi mimi nimeshindwa? Hapana. Ila nahisi ushaanza kumpenda.
na ukitaka kumua nyani, muangalie usoni. Nimechoka kukaa duniani, nataka nirudi ulimwenguni kwetu. Nisima, wewe ni mdogo sana kwangu. Yaani sana. Hivyo basi, usipende kuingia kwenye majukumu yangu. Kabisa? Utake kazi nitaifanya, usitake kazi nitaifanya. Nisima, nataka kunipanda mimi kichwani. Sasa muache ingie kwenye 18 zangu. Kaka. Samani. Bila samani. Umedondosha pete. Pete? Pete yako. Siogope. Mimi sina uadui na wewe. Ila usipopata mashati yangu, utautafuta wadui mwenyewe. Sasa basi, umeiona hiyo pete? Nimeiona. Rafiki yako Matutu ana pete kama hii. Naomba ukanifuatie. Na usipoenda, utautafuta wadui na mimi. Sawa, nitafanya hivyo unavyotaka. Sasa upo huru kutembea bila gongo. Kimbia! Yache pete! Matutu. Nambi. Umeenjoy sana, asante. Kweli. Ah, nimeenjoy pia, najua mimi hata mimi pia nilikumisi sana. Ya, yeah, siku nyingi kidogo. Kwa hiyo hapa hapa ndo unapoishi? Unapokaa hapa. Ise? Pazuri. Asante. Hiyo pete bado unayo tu? Dai bwana, hii pete bado ninayo. Yaani tena hii bwana, ndio nimekumbuka sasa hizi. Hiyo pete si ndio ile nilikokuatia kule na niliofukweni. Eh, ndio hii tulikuta beach siku ile. Bado tuangalia kwanza ilivyochakaa lakini. Ah, mimi ndo nai. Uivue bwana. Ah, sio sana bwana. Usi tu hapa ndo ngachukua mafuta tani kafutafuta ikang'aa. Hii inang'aa. Hiyo nikifuta inang'aa ujue. Kitu ambacho kijui sasa. Yaani hii pete chakula nikivaga na kukumbukaga wewe ya ilati. Alafu cha pili, ya nini pete nikivaga. Oya, michongo wangu ya nakaa hivyo, napaka paka langi, ima nipata hivyo. Oya, napata hivyo kinoma. Amna bana, angalia ilivyo chakaa, alafu uivae mtu kama wewe kweli. Sasa nitafanyaje, ndo naunga unga. Wacha, hivu uwe, nitakunulia nyingine. Uwe aposha nunulia, yani ni hivu uwe. Yani, we, labo nunulia kwanza, fito nivuwe. Mtuone kwanza? He? Kwanza umai kusikia hizi pete kwanza zenye mikasi mikasi hivyo. Umai kusikia labda story zake? Ah, hamna, kwani hizi zina nini? Tena Mungu wangu nimekumbuka ni baharini tena tumeiokota. Eh. Hamna bana, ivue. Ivue ni story zake hizo zinatisha. Basi kwelewe wewe. Zina nini yani? Yaani hizo pete hizo. Ailati. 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 Nimeua. Magongo hivi. Sikiliza kwanza. Yaani ndugu yangu bora hata nimekutana na wewe. Sikiliza bwana. Hebu achana habari za magongo.
Gongo mimi kuna sehemu niliacha. Wapi utembeje bila gongo masubiri sikilime? Wewe matoto unajua uelewi chochote. Nisikilize vizuri. Tena naomba utulize kichwa chako kwa makini. Iko hivi. Mimi hapa nilienda kwa mtaalamu ndugu yangu. Umeona? Ni yangu kwa mtaalamu akanitibia mguu wangu. Maki sasa mguu na mwaka mimi nafanya kazi zangu za kupaka rangi. Kwa hiyo nikaona mtaalamu anisaidie. Lakini mtaalamu kanisaidia lakini kwa masharti ndugu yangu. Kwa hiyo kanielekeza hivi. Ili niweze kutimiza hii tiba yake, ni lazima nimpelekee pete. Na kama unavyojua, mimi pete yangu imepotea, alichukua ile pesa yule nilikwambia nimekuja naye magetoni yule ndo aliyechukua pete yangu. Sasa pesa ukatafuta tena buku mwanangu utafute mpelekee. Matutu, shida sio kutafuta hiyo pete, shida kwamba anaitaka pete sasa hivi. Yaani kumjia kwangu kote huku ni kwa kufuata wewe. Yaani bora tu tumekutana njiani. Kwa hiyo unasemaje? Yaani nachosema hivi ndugu yangu, unisaidie hiyo pete yako. Hii pete masudi sio kweli mwanangu. Yaani pete ni kudai pete. Hii pete mwanangu mimi siwezi kukupa. Kwa sababu hapa nina majanga ya kinomba nyuma. Yaani wewe zamini mwanangu yule mtu kanipa mtaani. Hi. Watu wamefagia tu sisi kwenye kuaje nimepiga mzigo fresh, tumemaliza fresh, tupo sebe tumekaa. Demu sisi, yaani sijui kwa ile mkafa mshikaji wangu. Ngoja kwanza. Matutu maua. Ah, mimi sijaua masudi, sijui kinachoendelea. Matutu umeua. Sasa mwanamke anakufanye? Punguza basi sauti mwanangu. Na yule demu ndo ambaye alinidai pete. Sasa mimi kukupa pete wangu siwezi. Sikiliza. Tufanye hivi, wewe mimi ni mwanangu. Sawa bwana? Kama unatakiwa upone kwa sababu ya pete, hii pete mimi nakugea kishikaji. Fanya mazingira yako, baadaye njoo uniletee hii pete. Mimi nakuletea ndugu yangu. Hii pete mbashia. Ya mimi pete nikishampelekea mtaalamu. Mimi nakuwa sio, mimi nakuwa sio kilema tena. Sio ndugu yangu. Mwanangu mimi ni surprise. Una gongo? Ah. Oh. Wewe usijali matutu. Ai! Nini? Ah. Inaunguza. Inaunguza bana, sudi bana, pete inaunguza vipi tena? Iwache miausho bana. Ai! Ah! Ipe mtu mbona vatu fresh hapa mwanangu, hapa tunakuja tukusaidie kuponisha. Ah!